aliyeonewa. Sababu walipewa fursa ya kuja kujitetea, kuja kuhojiwa, hawakuwa kukata. Na wengine wanasema kwamba hamna jeuri hiyo. Wengine walinitumia message mimi kwamba hamna mamlaka ya kutuita. Wako ambao wamejibu hivyo. Hamna mamlaka ya kutuita kwa sababu hamna mamlaka ya kutuhoji. Kwa hiyo ni kinyume cha taratibu. Lakini wapo ambao wamepigia kampeni kwamba viongozi wa CUF wasipate nafasi, bali kama vile vipate nafasi. Kwa hiyo hatua zilizochukuliwa kwa mujibu wa katiba hakuna aliyeonewa. Hili swala la mamlaka ya nyinyi kuwafukuza wanachama linatokana vipi na liko vipi? Kwa sababu tunajua kuna upande mwingine ambao ni katibu mkuu hajabariki swala hili. Mamlaka ya kuwafukuza yametoka kwenye baraza kuu la uongozi la chama, wala sio Sakaya, wala sio hata katibu mkuu na mamlaka kama ndivyo havijabariki. Yaani sipo katiba yetu, chochote kile kinapita kwenye vikao halali vya chama. Kikipita kwenye vikao halali vya chama, hakuna wenye mamlaka ya kuweza kuhoji wala kukataa wala kurudi nyuma. Kwa hiyo kimepitishwa na baraza, baraza la uongozi la taifa. Kwa katiba yetu, wabunge wanafukuzwa na baraza kuu la uongozi la taifa. Kinachotokea pale ni kwamba tu mwenyekiti anakuwa anachia kile kikao, lakini action anayofanya maamuzi ni baraza. Kwa hiyo hata leo mwenyekiti wa chama hana mamlaka kusema niwarudishe, hata kama angekuwa na nguvu gani, hana mamlaka hayo. Ni mpaka baraza lile lile ambalo limetoa maamuzi lirudi nyuma, kama kuna ulazima lijiandike tena upya, linapita kwenye vyombo vya maamuzi vya chama, sio maamuzi ya Lipumba, sio ya Sakaya, wala sio Mwalimu Seif na mamlaka hayo. Ni mpaka vikao vya chama vya kikatiba vikae vitoe maamuzi. Ndio kilichofanyika. Wajumbe muhimu wa baraza likishafikia kwa katiba yetu, baraza nusu ya kolam ni baraza halali, ili mradi tulifikie kolam, na kolam kwetu sisi kikatiba yetu ni nusu ya wajumbe. Kwa hiyo ilitimia, kwa hiyo maamuzi ni sahihi. Ni naibu katibu mkuu wa chama hicho cha CUF kwa upande wa Tanzania Bara, Magdalena Sakaya, akizungumza na Sauti ya Amerika. Na kutokana na mzozo huo na maelezo ya Magdalena Sakaya, naibu katibu mkuu wa chama hicho Bara, Bara alizungumza na Idi Ligongo, pia na mwanachama mwandamizi ambaye pia ni mwakilishi wa jimbo la Mji Mkongwe kwa tiketi ya CUF anayemuunga mkono Maalim Seif, Ismail Jussa, na kutaka kujua wamepokea vipi hatua hiyo. Swala la msingi la kulizungumza hapa ni kuwepo kwa baraza kuu lenyewe kwa mali halali. Sasa kinachofanyika na hilo kundi chini ya mtu anayeitwa Ibrahim Lipumba ni kuchukua watu barabarani, akawaita juu baraza kuu na kufanya chochote ndio ambacho tunasema hakiwezi kukubalika. Baraza kuu la uongozi la taifa na chama cha Wananchi CUF iliyopo hivi sasa ilichaguliwa katika mkutano mkuu wa taifa ambao ulimalizika Juni tarehe 27 mwaka 2014 pale Ubungo Plaza, na wajumbe wake halali ambao hivi sasa wapo ni wajumbe 53. Katika hao viongozi wakuu wa chama hai na wanaendelea kuuza nyadhifa zao ni 15. Halafu kuna wajumbe watolewa na mwenyekiti kwa kuthibitishwa na baraza kuu la uongozi wa taifa lenyewe, ambao jumla yake wako 14. Kwa hivyo kilichofanyika Dar es Salaam ni uhuni tu wa kuokota watu barabarani, ukaita baraza kuu wakafanya alichokifanya. Kwa hivyo uamuzi waliotangaza si halali, na kwa sisi wabunge wale wanaendelea kwa wabunge halali, na ndio maana wameshaanza kuchukua hatua za kwenda mahakamani kesho ili kusimamisha halali wao, mpaka mahakama itamke kwamba genge la wahuni la Klabu Buguruni halio halali wa kuwasimamisha wanachama, kwa sababu sio kikao halali cha chama. Ni kitu gani hasa ambacho mnadhani bunge linaweza kufanya maamuzi kutokana na taarifa ambayo upande huo mwingine wa CUF umepeleka? Sisi kama tunasema, tunazo taarifa zote, na tunazo taarifa kwamba kama ilivyotokezea mwanzo, kuanzia ofisi ya msajili kutengua maamuzi halali ya chama mpaka mamlaka hayo, kuja kwa huyu wakala wa RITA ambaye ndiye anasajili bodi ya dhamini, akawacha bodi iliyochaguliwa kihalali na baraza kuu la uongozi wa taifa, akathibitisha bodi feki ambayo imeteuliwa na wajumbe feki wanaongozwa sio halali. Lakini kama nilivyosema, na wabunge wale ambao ndio halali wachaguliwa baraza kuu la uongozi wa taifa, wanawakilisha viti maalum pamoja na madiwani wawili, wameamua kwenda mahakamani ili kutaka kusimamisha maamuzi hayo haramu. Sisi tunaendelea kuamini katika mlengo wa mahakama, kwa sababu kama chama hatuna njia nyingine. Ni mwakilishi wa jimbo la Mji Mkongwe kwa tiketi ya CUF anayemuunga mkono Maalim Seif, Ismail, Bwana Ismail Jussa, akizungumza na Sauti ya Amerika.